niombe mashabiki kama ilivyokuwa hapo awali, tushirikiane vizuri, twende tukaimalize FA Cup, twende tukaumalize msimu kwa mara nyingine tena. Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano, napenda nitoe taarifa kwamba mbali ya kwamba mchezo huu ni wa finali na utakuwa una hadhi ya kifainali, bingwa ambaye atatuwakilisha Zanzibar tunakwenda kumshuhudia siku ya Jumapili, lakini bado kamati ya mashindano imeendelea kuthamini na kukubaliana na matakwa ambayo mashabiki wengi wa mpira wa miguu walituomba hapo kabla katika suala la viingilio. Kwa hiyo licha ya kwamba ni finali na ni siku ya furaha na ni siku ya kwenda kufunga msimu wetu, kiingilio kitabakia ni shilingi 1000 tu, kama ambavyo kwamba hapo wala mashabiki wa soka walituomba kiingilio kio hivyo. Kwa hiyo basi tumekibakisha hivyo hivyo. Kwa hiyo ni jukumu lao mashabiki popote ulipo, tuje tushirikiane kwa ajili ya kufunga msimu wetu huu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana mashabiki ambao tulianza safari pamoja, lakini pia watendaji wa ZFF ikiwepo kamati tendaji ambao ilituamini katika kamati yangu ya mashindano kuweza kusimamia mashindano haya. Nashukuru sana kwa ushirikiano ambao kwamba wametupatia. Haikuwa kazi rahisi. Vilabu tuliposhiriki ligi mwaka huu ilikuwa ni 80, kwa maana vilabu 50 Unguja na vilabu 30 Kiswani Pemba. Lakini mwisho wa siku Jumapili tunakwenda kushuhudia timu mbili tu ama vilabu viwili. Nashukuru sana. Tulikuwa tunapeana ushirikiano mzuri. Niwashukuru bodi ya ligi ambao wao wanamiliki vilabu. Kamati ya mashindano inamiliki mashindano. Pasipokuwa na vilabu hakuna mashindano. Pasipokuwa na mashindano hakuna vilabu. Niwashukuru sana bodi ya ligi kwa kusimamia vilabu vyao kuweza kushiriki mashindano haya, na mwisho wa siku tunakwenda kufikia tamati. Nishukuru kamati ya waamuzi, mbali ya changamoto zote ambazo kwamba viwanjani zilikuwa zinajitokeza, lakini hawakuvunjika moyo. Tumekuwa nao na kesho Jumapili tunakwenda kuikamilisha safari yetu pamoja. Niwashukuru vilabu vyote ambavyo kwamba vilishiriki mashindano ya mwaka huu na vile ambavyo kwamba havikushiriki lakini vilikuwa vinafika uwanjani kuja kushuhudia wenzao wanaposhiriki. Nitoe pongezi sana kwa timu zote za mikoa ambazo zilishiriki, lakini na timu zote za daraja la kwanza na timu zote za premier, lakini pia kwa zile timu ambazo kwamba mwaka huu na nyote waandishi ni mashahidi, bingwa mtetezi alikuwa ni Kipanga, lakini kwenye mechi ya kwanza tu akaaga mashindano haya. Hiyo ni ushindani ambao kwamba ulikuwa upo na tumeshuhudia pia baadhi ya timu kutoka madaraja ya chini zikiingia mpaka katika hatua ya finali ikiwemo timu ya New King. Niwapongeze timu ya Tekeleza kutoka Kiswani Pemba. Kiukweli timu hii imekuwa ya mfano. Ni mwaka wa tatu wanacheza finali Kiswani Pemba. Walicheza na KVZ ambapo pia wenzetu wa Zanzibar Cable Television ndio mechi yao kuonyesha katika uwanja Gombani kule Kiswani Pemba. Wakacheza na Chipukizi na mwaka huu wamecheza tena na Chipukizi. Tunapongeza sana Tekeleza, tunawaambia waendelee kupambana, kiko siku nao watakuwa kama wenzao ambao kwamba wamefikia. Lakini pia ni tunasema kuna lugha tunatumia sasa hivi, mmeupiga mwingi sana katika kamati ya mashindano lakini katika kuitangaza FA Cup. Mimi kwa niaba ya kamati tendaji na ZFF mimi nasema asante sana. Sana kabisa tulishirikiana tokea niliposema Januari 15 lakini mpaka kesho kutwa bado tuko na nyinyi. Kiukweli mmeotendea haki ZFF, lakini mmewatendea haki wa Zanzibari, lakini pia mmevitendea kwa sababu FA ama mashindano ama hii michezo hatuinufaishi ZCTV peke yake wala hatuwatangazi ZFF peke yake, lakini tumewatendea haki vilabu, na kwa kweli mlikuwa mnajitoa kuvifuata vilabu kutaka mahojiano na walikuwa nakupenda ushirikiano. Tunawashukuru sana, lakini pia kwa kipekee tuwashukuru Zanzibar Cable Television. Kombe la FA ni mara ya kwanza kupata udhamini wa haki ya matangazo. Ni mara ya kwanza takriban miaka mitatu vilabu kuanza kupata angalau gate collection. Hakunaga nikitaja hivyo watafurahi sana. Ni mara ya kwanza miaka mitatu iliyopita vilabu vilikuwa havipati gate collection kwa sababu kombe hili halina udhamini wa moja kwa moja, linajiendesha wenyewe.
kombe la FA kawaida mshindi anakuwa ni mmoja tu. Hii ambayo sisi tumeiweka ni kutokana na jiografia yetu ambayo tuko nayo ya michezo. Laitani ingalikuwa hatuna bahari inayokutupeleka kule Pemba, tukawa tunatumia barabara kama wenzetu wa Tanzania bara, maana yake ingalibakia moja. Hii ya nafasi ya pili imewekwa kama ni hidaya kusaidia endapo kama wenzetu labda anatoka Pemba, anatoka Unguja, kaanguka mshindi wa pili, na siwe kama ni zile gharama ambazo kwamba nisaidia katika usafiri. Lakini kiukweli hakuna kwenye FA washindi wawili, mshindi anakuwa ni mmoja tu. Lakini kwa sababu ni ushauri ni mzuri, na jambo lolote linalohitaji fedha maana yake kuna udhamini. Nilisema mapema FA Cup mpaka muda huu haijakuwa na udhamini wa jumla, hamna kabisa. Na hata ile ruzuku ya serikali tunapewa ya mshindi tu, na ndio maana nikasema zilizobaki sote tunaomba tujitafutie wenyewe. Nikatoa mfano miaka mitatu nyuma, wakati Zanzibar Cable wajaja, timu zilikuwa hazipati gate collection, pesa yote inaingia uwanjani, maana yake zinalipiwa zile huduma za wale ambao kwamba tunasimamia ule mchezo. Kwa sababu ni ushauri, mimi nauchukua na tutofanyia kazi. Kila mmoja anajua kweli kutoka 30 mpaka 5 ni gap kubwa sana, sana kabisa. Lakini target sio 30 tu. Kama serikali wanatupa 30, basi tupate na mwingine huko kwa katika udhamini ajitolee at least, basi na tuvuke we. Mshindi wa kwanza anakuwa angalau milioni 50, mshindi wa pili ndio sasa apate hizi 30. Kwa hiyo target tunayo, na uzuri budget ya 2023-24 tayari imeshakuwa sokoni kupitia kitengo chetu cha masoko ya FA, na jambo linaelekea kwenda vizuri. Sitaki kuzungumza saidi mimi kwa sababu mtendaji mkuu wa shirikisho yupo, kuna siku atakuja kuzungumza wapi ambapo kwa tumefanikiwa na wapi bado, lakini tunaamini Zanzibar Cable atapata mshirika mwenzake, si haki za matangazo, lakini yani wa kumsaidia huu mzigo kama ilivyo katika ligi yetu kuu.